Jamani, watoto wafanya vizuri, tafadhali makofi kwao, eh? Yeah. Bueno, eso está chulo.
tutajua ya kuwa Mwokozi amefufuka kwa wale waaminio. Hapana shaka wapendwa, tupasa kusali sana kwa imani na matendo, pamoja tushangilie Mwokozi amefufuka. Basi wanapotoa geni kwa heri, makofi ya nguvu kwao na vigelegele kwa fujo. Safi sana ngoma, safi sana. Makofi kwao wana ngoma. Nishin, nishin.
Safi sana wanangoma, safi sana, makofi kwao na vigelegele. Makofi ya nguvu kwao. Wewe, wewe, wewe. Makofi, makofi kwao, wanaondoka wanangoma. Vigelegele kwao, vigelegele vya nguvu. DJ anaomba mawasiliano pale jukwani, tafadhali sana mlio jukwani, mlio simama.
Aneno nyako moro kae nyinge nga Atoti To be ndo nyalo miel ngoma nyinge nga Atoti To be onyalo miel koda nyinge nga Atoti Atoti sudi kai mondi miel koda Ya watoti sudi kai monda miel kodi Atoti lovely deadly nyako ni Iromo wia Atoti Wasa My own soundtrack Chinda's record once again Back for our street Assalamu alaikum, wa alaikum salam, salam salam, nakupa salam. Mindo yule bwana, bunge la bwana, nimebunga mkono na mepunga. Kwenye mbunga kono shiwe na funga, wanafunga. Yalla ya shababi, yalla ya shababi, wana umilikani shababi, wana umilikani shababi. Watoka pongo, GSM, we're running the town, we're going to shine. Yeah.
Dada. Oh,
take every single piece of the world if you want. I told you that there is no innocent one in this game for two. I go, and then you go out and spill the truth. Can we go, say the words, and forget this? Yeah, is it too late now to say sorry? Cause I'm missing more than just your body.
Katika ubatizo tulianza safari yetu ya kiroho. Mungu alitupitisha katika maji ya ubatizo, akatukomboa kutoka utumwa wa dhambi. Tena, anaendelea kutuongoza kwa nguvu ya roho wake mtakatifu katika safari ya maisha yetu hapa duniani. Mwisho atatuingiza katika nchi yake ya ahadi, yaani uzima wa milele mbinguni. Safari yenu ya kuja kuhiji katika kituo hiki cha huruma ya Mungu hapa Kiabakari inaonyesha nia yenu ya kumfuata Kristo mfufuka kwa uaminifu katika ile hija mlioianza katika ubatizo. Hija hii, sherehe yetu ya leo na tamasha letu la jubilei ya watoto katika mwaka wa jubilei ya huruma ya Mungu izidi kuwatakasa na kuwaweka pamoja, muwe mashahidi wa ufufuko wa Bwana na muwe waaminifu kwa ahadi zenu za ubatizo. Kabla ya kuanza tamasha letu na kabla ya kuingia katika nyumba hii ya Baba wa huruma, Kristo anatuambia kwa kinywa cha nabii Ezekieli, nami nitawanyunyizia maji safi nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Kwa jina la Yesu mfufuka, Yesu mwenye huruma, na kwa ishara ya maji haya yanayotukumbusha kuvuka kutoka utumwa wa dhambi na kuingia uzima wa milele, ninawakaribisheni sana
hapa kwetu ya Bakari. Sasa nawarashia maji ya baraka ili kuwakaribisha hapa kwetu. Tusali sala ya jubilei kuwaombea watoto wote wa ulimwengu, hasa wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Umetufundisha kuwa watu wenye huruma kama alivyo Baba wa mbinguni, na umetuambia kwamba mtu yeyote anayekuomba wewe amemwona Baba. Utuonyeshe uso wako nasi ambalo limejaa ari
Mungu na kuwajalia siku njema, Mungu mwenyezi mwenye huruma, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na watakieni sherehe njema ya jubilei ya watoto. Tumsifu Yesu Kristo. Wanavutia, asanteni sana. Hakika walimu wao wamewaandaa vizuri. Yes. Wamechangamka. Tuwashangilie ya kwaya mtoto Yesu. Tuwashangilie ya jamani. ¡Gracias!
Igizo, ndio, igizo. Na baada ya igiza, shairi, pande zote mbili. Na tafadhali wale wote vikundi ambao vinatubemea Holy Flash na vitu vingine, basi wafiki hapa studio mara moja ili tuweze kufanya utaratibu mapema. Vitu vingine vinafanya hivyo, tafadhali wafiki studio mapema ili isilete mkanganyiko na popo uwanjani. Andika notes. Hivi wewe kila siku kitoko nina uweza kwa kuandika laptop wapi? Mama nakuta nimetumwa chai na mwalimu. Wewe unajua kuna kunywa chai eti? Wewe ndo una akili sana. Yeye ni mjanja sana. Dada ni mchinga toka hapa. Jambo. Shikama Harusi. Marahaba jamu. Jambo, nimekuta Harusi. Harusi yuko huko anusha vyombo. Namboni kitu nataka twende kanisani. Harusi. Abema. Njoo mwenye anakupata hiyo vyombo. Utoka msana utajua mimi sitamtoa. Mwe iko kwa kingine cha gongo umesikia? Sawa. Sisi first Christmas sister. Milele amina. Sister, nimemletea hapa rafiki yangu kujiandikisha katika kwaya. Karibu sana mtoto. Anaitwa nani? Anaitwa Nice. Karibu sana. Kwa kuwa leo tumepata mgeni wetu mpya, tutajifunza sala inaitwa Atukuzwe Baba. Usali. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele amina. Tutakuja kesho tutaendelea kujifunza sala zote, sawa? Haya. Kwa hili rafiki yangu. Sawa. Shika mama. Jambo. Sasa hivi ndo unakuja. Nakuuliza wewe sasa hivi ndo unarudi? Mama, nisamee, noti zilikuwa nyingi afu sitamaliza tena. Umesema na kila siku mimi ndo kunidanganya. Eh mama. Mama chakula iki hapa. Mtoto wangu njoo tu. Mama nenda shule. Vizuri sana. Nendeni nyumbani kesho tutakutana kusana na Yesu. Rafiki yangu jana mama yangu pole, vumilia mama yangu kumbe ndio alivyo. Rafiki yangu kweli nivumilie mimi kila siku nampigwa. Nitaacha. Pole. Mama. Jambo mama. Leo tumejifunza kujumlisha. Kwa hiyo? Alafu mama, baada ya hapo tunarudi tena shuleni. Hizo habari ndo sisitaki hapa nyumbani, kila siku rudi shule kutafuta nini? Hey mama, tutamaliza ile mada ya kujumlisha. Unajua sasa kujifanya ni mjanja sana. Hey mama. Kwa shuleni kwani nitakufuata? Lakini sinaenda. Haya. Jambo ni Jerusalem. Anavaa chumbani nguo. Rusi! Abe! Umepitua na mwenzio? Uje maizia kuvaa. Fanya haraka kabla kengele hajagonga. Uje twende mama. Hai. Mileta amina. Leo tafundisha sala inaitwa Baba Yetu. Usali nikisali napatilizia, sawa? Baba Yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee na sisi waliotukosea, ututie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Kwa leo tutaishia hapa, kesho mkija nitawafundisha wimbo mzuri, sawa? Haya, nasalimia wazazi. Shosti. Za siku. Ni nzuri japo ya sio yeti za siku. Anajua kuimba. Mtoto wangu ameenda shule na ananiambia ajua kuimba. Mtoto wangu anataka kuwa mtumishi wa Mungu na ananiambia ati mtoto wangu anajua yeti anaenda shule. Mtoto wangu anakuwa mtumishi wa Mungu kwa wewe. Sai salama. Sio mwalimu nakuja kukuuliza tu mbele na wanafunzi warudi shule. Hapana, leo ni siku ya mapumziko. Ah, yule mtoto kwenye mtu mwalimu warudi shule. Amna leo ilikuwa ni siku ya mapumziko kwa saidia na wazazi wao. Haya, ngoja nini. Haya. Ndio nilikuwa nakutafuta wewe. Mama nimekuaje? Haya, kabla yote tunafanya nini hapa?
gani? Kina pepo kina nini? Anaambia chakula. Anakiambia chakula kina uma nini? Ehe, ulikuwa wapi leo? Mama nilikuwa shule. Una hakika ulikuwa shule? Ndio. Mbona nimekupatilia unataka kunidanganya kila siku hivi? Nitafundisha wimbo mzuri. Una tukipenda wenzetu kati yetu Mungu yupo. Tukipenda wenzetu kati yetu Mungu yupo. Tukipenda wenzetu kati yetu Mungu yupo. Sasa atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kama mwanzo na sasa na siku zote na milele amina. Nahisi mkopo unauma. Pole rafiki yangu. Lakini mimi nitakuja tu kuacha na kabla ya mashindano yatafika. Ndio mitihani hiyo. Lakini Nadema. Niko hapa tangia muda mrefu. Niko napangia kwa mikataba kutakatifu. Lakini ni kwa kwanza mama. Jamani, nikiwaambia tumsifu Yesu Kristo mnaitikia milele amina. Ana wangu? Amina, amina ya kazi yako iwe. Makubwa. Magavi anaona. Sisi tulikuwa tumemleta huyu hapa binti yenu. Binti yenu anapenda sana kusali na anajua kuimba. Kwa nini mnamkataza? Kama nyie wazazi hampendi kusali, basi mumwache hata huyu mtoto mdogo asali. Aha. Kwa hiyo wewe ni mkupiga ndio kaenda kuambia aose wako. Wananipiga mimi? Wanaweza kunipiga? Ndio alikuzaa. Sio kwamba tunaweza kukupiga. Ila sisi tumemleta na tumekuja kukuambia kwamba muache mtoto asali. Lakini wewe mbona uko hivyo? Hapa kuna nini? Mke wangu vipi? Mbona matito amekuja hujawakaribisha wamesimama tu? Wakaribisha ili weje hapa kwao. Si ni kwangu, ni kwako. Wakaribisha. Basi karibuni. Asante. Msifu Yesu Kristo. Kaeni. Mpiga mtoto wake kisa anakuja kanisani. Hey, kwa sababu yako hata kunikataza hawezi. Kwa vile huyu mama ana kichwa kigumu, tujaribu kumuombea, tusimame. Wanaomba maji. Hey, chukua maji ya kunywa. Jamani, nikusali. Hey, Mungu Baba, tunaikabidhi familia mikononi mwako. Hasa kwa huyu mama,
huyu mama ambaye ana pepo kichwani mwake, anayemkataza mtoto asije kanisani ili pepo limwondoke. Baba, kwa jina la Yesu tunaomba msaidie, tunakimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usilime tukiomba katika shida zetu, utoboe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka, amina. Nyanyukeni mama, Mungu amewaokoa. Karibuni sana. Same mama yako na penda wenzetu kati yetu, Mungu yupo tukipenda, tukipenda wenzetu kati yetu, Mungu yupo. Igizo hili limeandaliwa na kwaya ya Mtoto Yesu na kuleta kwenu na Teddy George pamoja na Jennifer Jones pamoja na Lucia Baragetti pamoja na Yakao Julius pamoja Hajani Fanyani pamoja na Nyangi Kichere pamoja na Marini Kapuru pamoja na Agatha Godfrey pamoja na Nikadi Jackson pamoja na Jacqueline Sherida pamoja na Elizabeth William pamoja na Nais Makene, kwa pamoja tunasema asante. Freestyle, yeah, yeah, yeah.
freestyle. I'm gonna go, great time. I'm gonna go, great time. I'm gonna go, great time. Mama, just a great time. Yeah, I'm on it. Yeah, I'm on it. Freestyle. I don't know be dirty. Mama no dirty, they dirty them better. Dirty them, dirty them, dirty them. I don't know be they dirty. Mama no better they dirty. I don't know be they dirty. Swim it. Freestyle. I don't know if you need a daddy. Mama. A mama. A mama. I don't know. A mama. Village. A mama. I don't know. Swim it. I'm
Ebana sasa wanaimba kipolandi. Kipolandi hicho. Hata Mr. Nova pale anayejipata hiyo. Ebana safi Nova. Watoto wameiva kwa Poland. Vava na kurubuki, kugeta ngora ngorara, chingo kwa chiranera. Ai!
Hakuna, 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 hak
shukuru nitawainua wote wakusifu wewe ukarimu wako Tunyimba uhondo, manaki hapa nafanya kazi mbili Thank you.
aching in the stress roster. Thank you.
tafadhali weka maiki karibu na mdomo wako. Nani anaweza kutaja amri kumi za Mungu bila kukosea? Usiabudu miungu mingine. Waheshimu baba na mama ili upate kuishi miaka mingi na yeye duniani. Usiue, usiibe, usizini, usiseme uongo. Usitamani mali ya mtu asiyekuwa, usitamani mwanamke asiyekuwa wako. Usitamani mali ya mwingine. Majaji, nadhani mtajaji kwa sababu mmesikiliza kwa makini. Mchanganyiko, nauliza swali lingine rahisi na bure bure kabisa. Sakramenti ziko ngapi? Sakramenti zipo mbili. Sakramenti ya upatanisho na sakramenti ya kitubio. Sakramenti za kanisa ziko ngapi? Sakramenti zipo saba. Amepata sakramenti ziko saba. Naomba zitajwe jinsi zilivyojipanga. Sakramenti ya upatanisho. Jamani. Saba. Moja ni sakramenti ya upatanisho. Sakramenti zimeshatajwa ziko saba. Ya kwanza ni ipi mpaka ya saba? Sakramenti zipo saba. Hekima, akili, shauri, imara, elimu, ibada, utajwa. Ziko saba. Sakramenti ya kwanza, ya pili, niwaibie jibu? Niwaibie? Siwaibie mtihani hapa, majaji watanipiga ngeo. Jamani, tumeshindwa, sakramenti ziko ngapi? Aya. Swali niliruke? Unataka kujaribu? Ubatizo, kipaimara, ekaristi takatifu, kitubio, mpako wa wagonjwa, upadri, ndoa. Safi, Aya, nauliza swali lingine rahisi sana. Mitume wa Yesu wako wangapi? Walikuwa wangapi mitume wa Yesu? 12. Angalau wawili watatu. Naomba mtaje wawili au watatu au watano. Mkubwa wao anaitwa nani? Mkubwa wao. Mario ba. Hapana. Sio Mario ba. Ndio. Nani aliyemsaliti Yesu? Naitwa Neema. Aliyemfana Yesu. Wewe ndio msaliti Yesu. Yuda. Jina likamilike. Kaja jina likamilike. Mimi mungu. Acha naomba nisaidie. Kama tunaweza. Kama tunaweza. Mtoto ambaye amesha jibu swali lake vizuri na amesha andikwa jina aende tu akuwekea pili, sawa? Ziko ngapi? Injili takatifu ziko ngapi? Hapana. Injili ziko ngapi? Hapana. Ndogo kabisa mwalimu. Zipo moja. Zipo moja. Zipo moja. Tatu. Aya, hongera sana. Zipo nne. Aya. Unaweza kutaja mbili. Nani anaweza kutaja injili mbili au tatu? Ataje mbili na mwingine ataje mbili. Injili ya Luka, injili ya Yohane, injili ya Mathayo. Ameshakupa jibu. Jamani. Injili ya Marko. Ah, huyo makofi kwake makubwa.
Swali rahisi tena ninauliza, Yesu aliweka amri ngapi? Saba. Nani anataka kujaribu mimi? Mimi. Nane. Mimi. Naomba mjipange. Alafu jimbo la Musoma anaitwa nani? Askofu wa jimbo la Musoma anaitwa Michael Msonganzi. Kwa majina yote manne ya askofu wa jimbo la Musoma ni Michael Msonganzi, lakini kuna majina mawili katikati hapo. Anayejua majina yote manne basi atapata zawadi maalum. Nani anajua sala ya kutubu? Sala ya kutubu. Mungu wangu, nimetubu sana dhambi zangu, kwani ndio mwema, ndio mwenye kupendeza. Wachukizwa na dhambi, basi sitakosa tena, nitafanya kitubio. Naomba neema yako nipate kurudi. Amina. Yesu, niambia, Yesu alikufa msalabani siku gani? Yesu alikufa msalabani siku ya tatu. Siku ya tatu eti? Yesu alikufa msalabani siku ya kwanza. Sawa sawa, huyu hapa. Haya, makofi kwake. Yesu alizaliwa wapi? Pata makofi kwake. Mwanzo mpaka mwisho, amri kuu ya mupendo. Itakusaidia kwa maneno mawili matatu ya mwanzo: mpende Mungu na wako, mpende Bwana Mungu wako kama unavyojipenda wewe, usiabudu miungu wengine. Hayo ni mafundisho mapya ya nani Yesu amekuja sasa hivi. Sa, niambie, nani ataniambia amri za kanisa? Kuhudhuria misa takatifu, Dominika na sikukuu zilizoamriwa, funga siku ya Jumatano ya majivu siyo mema siku ya Ijumaa, kuungama dhambi zako wa roho mara moja kwa mwaka, pokea Ekaristi takatifu hasa wakati wa Pasaka, shika takatifu siku ya Mungu. Shika sheria. Saidia kanisa Katoliki kwa zaka. Shika sheria Katoliki za ndoa. Haya. Tunapokea majibu yake, makofi kwake. Mpata. Labda kwa wengine sasa, wewe sasa utapumzika. Swali jingine. Katika misa takatifu kuna sehemu ngapi mbili kuu? Ya neno. Alafu liturujia ya Ekaristi. Amepata makofi makubwa. Alafu hapo imeandikwa. Thank you.
kuambia, nita kuambia, nikisema tatu, mbili, moja, tuwa, tatu, mbili, moja, twende. You die, you feel. You know you're rocking with the best man. And I've been so lonely.
pamoja twende. Ole, se cuatro, Billy, Moja, prende. Ni lo mira, feo y ranqueado, se lo tira. El chamaquito yo le di un par de veces, ahora no me la abre y no se aparece. Mami, suéltame lo mío, dame un piche que yo sé que tú has corrido. Como, tu, tu, paca, tapu, raca, taca, taca, tu, tu, paca, tapu. Como, como, tu, tu, paca, tapu, raca, taca, taca, tu, tu, paca, tapu. Como, como, tu, tu, paca, tapu. Cuando yo voy haciendo, tu, paca, tapu, me enamoro ese culo, tu, paca, tapu. Ahora dale duro, tu, paca, tapu. Como, es que no sabe, es como un ciego. Conocí una gatita, cogí me de fuego. Me dijo que era fría. Mikey, namba kumi na moja ndo mwisho. Namba moja shika Mikey, DJ. Baba, alabaya, katoka mazina za mkono ni kuleta na mbo. Tupate tabu ya kupeta mchere. Katoka mazina za mkono ni kuleta na mbo. Tabu ya kupeta mchere. Oh, na na na, baby,
Thank you.
Yesu unanielewa. Hapo hapo nimeshika. Ukiongeza kidogo. Kilo,
Tunaelekea ukingoni, tutaacha zile push-up kwa sababu hazina maana sana. Nataka niwashirikishe jinsia zote mbili. Kwanza tunaomba wasichana 10 kwa ajili ya mashindano ya kudansi. Asante sana baba Maroko. Kama nilivyokusha kusema, basi mabinti watacheza nyimbo ya Yolo Sister inakwenda kwa jina la Pedro Duval. Sasa ni wavulana kwanza. Let's go.
Asante, asante, tumepata watatu. Hao sasa watakuwa wanashindana nafasi ya kwanza, ya pili na ya naona waamuzi wameshaamua. Namba moja, namba mbili na matatu, ndivyo walivyowapanga. Namba moja ni yupi? Huyu mheshimiwa hapa. Dogo ameshinda. Dogo, makofi kwa Dogo. Dogo amekazana. Eti anaitwa Kitarangara.
Maana wamelingana karibu wote. Na yeyote yule aliyeondolewa ni sawa na kuonewa, kwa sababu wote walicheza vizuri, lakini basi tu lazima wabaki watatu. Wapumue sasa kidogo, wape mziki, tupate mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu kati hao waliobaki watatu. Karibu. Tuko pa. Hello, Bobby. In the morning. Tayari, naona tayari mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu wamepatikana. Mshindi wa kwanza ni nani? Habari za michezo. Nzuri. Mheshimiwa baba paroko, viongozi wa parokia, watoto. Kwa kutukutanisha sisi sote hapa, tumeweza kusali pamoja, na ni mwaka wa huruma ya Mungu. Tumeshuhudia neema za Mungu kwetu sisi sote ambao tumefika hapa. Watoto, nadhani mmejifunza mambo mengi mbali na kucheza, ambao mkirudi nyumbani mtawasimulia wazazi leo mmejifunza nini. Sisi huwa hatutoki sana. Watoto, naomba tusikilizane, karibuni jipe moyo. Mnapafahamu? Aya, karibuni jipe moyo. Alafu naomba niongee na wale wasichana ambao wanapenda kuwa masista. Wapendwa wetu, miongoni mwao walikuwa tu hivi majuzi wageni wetu wa mwisho mwisho, umetuchangia, ndio tumeweza kuandaa sherehe hii. Tuwapongeze pia kwa makofi makubwa kwa ukarimu wao. Baada ya kusema haya, ninapenda sasa nitoe baraka. Anayependa kubaki acheze disco anavyopenda pale alipo, hapa au kwenye majani. Sasa hivi ni saa 11 kasoro mpaka saa 11 na nusu. DJ sawa? Ananisikia? Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya siku ya leo, kwa upendo wako kwetu na ukarimu wako. Tunaomba baraka yako itushukie sote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Wote waweze kurudi nyumbani salama pamoja na wageni wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Jioni njema na sherehe njema. Sema.